Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umesema hautovumilia kiongozi yote mwanamke ambaye anekiuka haki za binadamu. Hayo ameyasema mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania Mary Pius Chatanda wakati akiongea na mwandishi wa habari. Amesema UWT imepokea kwa masikitiko makubwa tuhuma zinazomkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusu kumfanyia ukatili wa kijinsia kijana Hashim Ali. Chatanda anasema UWT imefanya ziara ya kuzunguka nchi nzima kupinga ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili, hivyo UWT inapinga vikali kitendo hiki. Na endapo tuhuma hizo za mheshimiwa Pauline zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake. Aidha, Chatanda amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutengua uteuzi wa mheshimiwa Pauline kama naibu waziri wa Katiba na Sheria. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT una taarifu umma kwamba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za tuhuma zinazomkabili mbunge wa Babati mjini mheshimiwa Pauline Gekul kuhusu kumfanyia ukatili kijana Hashim Ali huko Babati mjini mkoani Manyara. Sisi UWT tunazunguka nchi nzima kupinga na kukemea ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili. Hivyo tunapinga vikali kitendo hiki, na endapo tuhuma hizi za mheshimiwa Paul Gekul zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake. UWT haitavumilia kiongozi yoyote mwanamke atakayethibitika anafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, na tunasisitiza umuhimu wa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia viapo vyao, maadili ya uongozi na utawala bora. UWT tunampongeza mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM kwa maamuzi ya kutengua uteuzi wa mheshimiwa Gekul kama naibu waziri wa Katiba na Sheria. Aidha, UWT tunaviomba vyombo vya dola kukamilisha uchunguzi kwa haraka ili kuleta imani kwa wananchi na kutoa pole kwa familia iliyoathirika. Asanteni sana. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.